Jambo watazamaji wetu, karibuni katika chaneli yetu. Na ni matumaini yetu kwamba mko salama. Tunawashukuru sana watazamaji wetu kwa kuwa katika wiki ambazo zimepita tumeweza kupata subscribers wengi. Na tumeweza pia kupata watu wengi ambao wanafuatilia ama wanatazama video zetu. Iwapo wewe ni mpya hapa, na tunakuuliza kwamba bonyeza subscribe button hapo chini ili wakati ambapo tutatengeneza video kama hii na tuiweke hewani, YouTube itakufahamisha. Kumbuka kubonyeza alama ya kengele hapo karibu na subscribe button ili wakati ambapo video kama hii tutaiweka hewani, YouTube itakufahamisha. Katika wiki ambayo imepita tulikuwa tunaangalia onyesho la pili na tuliangalia tendo la kwanza na tendo la pili. Hivi leo tutakuwa tunaangalia tamthilia ya Kigogo onyesho la tatu na tutaangalia tendo la kwanza. Katika kipindi kilichopita tulipata kwamba Majoka aliweza kumfungia Ashua, aliweza kuwapiganisha Ashua na mkewe Husda, na mwishowe tukapata walipelekwa kufungiwa ama walienda kufungiwa, lakini baada ya muda mfupi Husda aliachiliwa na akabaki pale yule Ashua ambaye alikuwa mke wa Sudi. Hivi leo tunaangalia onyesho la tatu, tendo la kwanza, na tendo hili linatendeka katika afisi ya Majoka. Walikuwa na mazungumzo ya faragha wakiwa na yule mshauri wake. Yule mshauri wake alikuwa anaitwa Kenga. Siku ile alikuwa amefika pale ili waweze kujadili kuhusu ama kuhusiana na mipango yao. Kumbuka wana mipango kadhaa. Kuna sherehe ya kusherekea miaka 60 ya uhuru, na kuna vinyago. Kumbuka ile shughuli ya kuchonga vinyago inaendelea. Basi yule Kenga anapofika pale katika ofisi ya Majoka, anamwambia kwamba ule mpango wao wa kumnasa Ashua umefaulu, na kwamba kwa sababu ameshikwa ama ametiwa ndani Ashua, watamlazimisha Sudi ambaye ni mumewe kuchonga kinyago cha ngao. Na utapata kwamba ule ulikuwa mpango, wa Kenga. Na sasa unaona jinsi ambavyo wamefaulu kufanya yale. Tukiendelea katika ile onyesho tutapata kwamba Kenga anamuonyesha Majoka picha za waandamanaji katika gazeti. Anamuonyesha pale katika ile gazeti alikuwa nayo, anamwambia kwamba palikuwa na waandamanaji na kwamba Tunu aliweza kuongea na wale waandamanaji, na pia yule Tunu ndiye alikuwa anaongoza yale maandamano na akawahutubia wanahabari. Akawaambia kwamba kuna mambo manne ambayo Tunu aliweza kuhutubia wale wanahabari. Kitu cha kwanza ni kwamba aliwaambia kwamba pesa za kusafisha soko zimefujwa. Kwa hivyo ndio maana badala ya soko kusafishwa ama kunadhifishwa, tunapata soko lilifungwa. Kitu cha pili alichowaambia ni kwamba soko lilifungwa badala ya kusafishwa. Hivyo ndivyo Majoka na uongozi wake walifanya. Badala ya kunadhifisha yale maeneo ama mazingira ya soko la chapakazi, walifunga. Kitu cha tatu ambacho Tunu aliwaambia wanahabari ni kwamba haki za wauzaji zimekiukwa. Haikuwa haki kwamba wauzaji ama wachuzi wale walikuwa pale sokoni wafukuzwe. Walifaa kunadhifisha soko. Na kitu cha nne ambacho Tunu aliwaambia ni kwamba Tunu na wale ambao ni wafuasi wake hawatalegeza msimamo wao handi soko
lifunguliwe. Kwa hivyo utapata Tunu alikuwa ameamua kwamba ni lazima uongozi uwajibike. Alikuwa na msimamo dhabiti. Kumbuka wakiwa na Sudi walikuwa wameapa walipokuwa wakisoma kwamba watapigania haki za wananchi liwe liwalo. Na utapata kwamba Majoka anapanga kumuadhibu Tunu. Anapanga kumuadhibu kama vile alikuwa ameadhibu wale ambao walikuwa wanampinga hapo awali. Lakini utapata katika gazeti watu wanatoa maoni. Wanasema kwamba Tunu awanie uongozi. Na utapata kwamba asilimia kubwa ya wananchi wa Sagamoyo wanamunga mkono Tunu. Kwa hivyo utapata wananchi wameamua kumuunga mkono Tunu. Wanaona kwamba ni lazima pawe na mabadiliko kwa sababu ule uongozi wake Majoka umekuwa wa kuwadhulumu. Pia utapata kwamba Tunu anapanga kuleta wachunguzi kutoka nje kuangalia anjali ya Jabali. Jabali alikuwa mpinzani wa Majoka, lakini utapata kwamba Majoka alimwangamiza. Kwa hivyo Tunu anasema kwamba ama anapanga kuleta wachunguzi waje waweze kutafuta ama waweze kuchunguza wajue ni nini ambacho kilimuua yule mpinzani wa Majoka. Pia utapata kwamba kwa sababu ya maandamano ya wachuuzi na walimu, Majoka wakiwa na Kenga wanashauriana kwamba waongeze pesa. Kisha wakisha waongeza kidogo waongeze kodi. Hivyo utapata hii ni mbinu ambayo ingine wamekuja nayo. Wanapanga kwamba waongeze mshahara kidogo kisha waongeze kodi. Hivyo ni sawa na kusema kuongeza na kutoa. Ni kama vile ukiwa na 10,000, mtu akupatie 10,000 zake kisha akuambie kwamba kodi ni 10,000. Utapata hakuna kitu unapata pale. Wazo kuu ni kwamba viongozi wanatumia mbinu tofauti kutawala. Kwa hivyo utapata kwamba Majoka na Kenga wanatumia mbinu tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba wanabaki mamlakani. Wanatumia mbinu kama vile kupanga njama, kuadhibu waandamanaji, kutojali maslahi ya wanyonge. Hata hivyo, wanyonge ama wananchi wamezinduka na nia yao ni kubandili uongozi usiofaa. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Tunakuuliza ubonyeze subscribe button hapo chini ili wakati ambapo tutaweka video kama hii utaweza kunufaika. Kwa heri kwa sasa.